Mimi kama mwanamke ama hasla wa Kenya naongea nikiwa na uchungu sana. Sema. Naongea nikiwa na uchungu zaidi sana. Wakati Rais Uhuru Kenyatta aliingia katika kiti chake cha urais, wamama walikuwa wanaenda hospitali wakizaa bure. Kweli. Walikuwa wakipewa besheni, sabuni na kila kitu hadi pampas. Lakini wakati William Samoei Ruto alipoingia, ali dismantle kila kitu. Hapo inaniumiza roho zaidi tena sana. Ya pili, wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika kiti chake, watu hawakuwa wanaenda kuandamana katika barabara. Muliwaiona maandamano? Muliwaisikia walimu wamegoma? Hakuna. Muliwaisikia ati vijana wanarusha mawe? Hakuna. Na kwa nini tumepiga kura mwezi wa nane na mwezi wa tisa, wa kumi, wa kumi na moja tunaenda barabarani? What is going wrong? Lazima kuna kitu kibaya mahali fulani. Na kuonya William Samoei Ruto. Change. Can you please change? Don't use your mind to do whatever you want. Kama hauna kitu cha kufanya, ebu azima fikra zingine kwa watu wengine. Wanabunge oye! Oye! Hey! Nasikia vibaya sana. Nasikia ati KCC nataka kufunguliwa. Nani alijenga KCC? Uhuru Kenyatta. William Samoei Ruto, can you please build yours? Tuone kwanza. Maisha saa hii ni ngumu. Watoto wako mlangoni, hawaendi shule. NHIF imetolewa tukiwa wagonjwa, lazima tulipe cash. Wanabunge oye! Wangapi wako na NHIF yao na iliharibiwa? Kila mtu haifanyi kazi. Wanabunge oye! Tuko na uchungu sana. Hakuna haja kulipa hiyo. Akishindwa na kazi, please, you can resign. Unaweza resign. Mimi kama Mkenya sioni kama napiga kura tena. Sababu napiga kura kwa waongo. Napiga kura kwa waizi. Napiga kura kwa wale ambao hawajali maslahi ya wana Kenya. Wanabunge oye. Wanabunge oye. Nasikia kuna pikipiki na kuja ya stima. Nani? Stima ikipotea tutachaji pikipiki wapi? Hakuna. Kila mara transformer imeibiwa. Kila mara stima imepotea. Na ikipotea tutachaji stima wapi? Wanabunge oye. Hatutaki stima, hatutaki pikipiki ya stima. Tafadhali William Samoei Ruto, tuwachie tu filling stations zetu zifanye. Wanabunge oye. Hey, tumetenga. Nasikia vibaya. Sasa mahindi ukienda kushia gorogoro moja. Mahindi gorogoro moja ni shilingi 250 au hujashiaga? Tafadhali, kama umeshindwa na kutimiza ahadi zako, tafadhali toka tu polepole. Wanabunge oye. Kena kuna kitu kimoja kinanishangaza. Sijawahi ona president mwenye anataka kuwa landlord. Wanabunge oye. Mmewahi ona president mwenye anataka kuwa landlord? Hakuna. Na bibi yake anakuwa landlady? Seriously? Mkenya, siache nyumba jijengwe na Wakenya. Mkenya kuwe landlord? Mkenya kuwe landlady? Wanabunge oye. Hizo pesa za kujenga manyumba, tafadhali saidia mayatima, saidia wamama waliofiwa, jenga mabarabara zaidi, angalia mashinani, patia wazee pesa zao. Pesa zao zikuza wapewi. Wanabunge oye. Wakati uliingia katika kiti, pesa ya wazee ilipotea. Hatuoni mpaka wa sasa. Wanabunge oye. Wazee wanalia mashinani. Hakuna yule ambaye anawa
Ebu keti chini na ufikirie kidogo. Ufikiria tu, kaa chini na ufikirie. Ukifikiria vizuri utanona. Usipofikiria utanona. Mkenya ndio yule ambaye anaweza kukufanya ukuwe mtajiri. Na kama unaathiri Mkenya, hakuna siku utakuwa na amani. Kenyatta alinona kwa sababu alikuwa anasikia. Mwanabunge oye. Mwanabunge oye. Mwana lipua. Nasikia kuna swala katika bunge. Ati manyumba zinataka kujengwa. Hiyo kitu inanioma, inanioma. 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 Sina shamba, hakuna shamba ushago. Watu hawana mashamba na kumbe kuna shamba ya kujenga manyumba milioni tatu. Kuna shamba hapa Kenya ya kujenga manyumba milioni tatu zaidi. Kumaanisha kuna manyumba zingine zitabomolewa za watu wengine. Wale wenye walijenga zao zitafanywa aje? Manyumba zitajengwa wapi? Utajenga nyumba katika mahali penye airport? Utatoa airport ujenge nyumba? Ama utatoa barabara ujenge nyumba? Rais William Samoei Ruto. Don't be silly. Think deep. Please think deep. I have a right to say that. Please think deep. Wacha kufikiria juju. Wacha kufikiria juju. Na usifanye, sisi tufuate vile unataka. Hata sisi tuko na maoni zetu. Mwambie. Tarehe moja mwezi wa sita. Niliangalia katika televisheni runinga. Runinga ya TV. Kwa holiday channel. Holiday likizo. Kwa holiday zote ambazo zimefanywa katika Kenya. The first June Madaraka Day. Sijaona ile ambayo si mzuri kama hii yako yenye ilifanyika yenye ilipita. Kuna ingine ilifanyika Kisumu. Was very smart. Sasa. Summarize sasa. Kwa hayo yote ambayo nimesema.